Karibuni sana. Sasa tuongee ukweli. Wakulima wengi wanapata hasara kwa kununua pampu zisizoendana na kina cha visima vyao. Ni hali inayosikitisha. Ili kumaliza tatizo hili kabisa, sisi Kilimo Biashara Africa Ltd tunakuletea mfumo makini tunaoita professional sourcing. Hebu jiulize, je, wewe pia unapoteza pesa? Inaumiza sana kuona mtu anapoteza milioni ya shilingi kwa kununua pump kwa kubahatisha tu, badala ya kupima na kuelewa kina cha kisima chake kwa usahihi. Huu ni mtaji wako. Kwa nini ubahatishe? Hapa ndipo professional sourcing inapofanya kazi. Tunamaanisha nini? Ni kwamba tunakutafutia paneli za sola zenye ubora wa juu kabisa, zinazoendana 100% na pampu yako. Hakuna mambo ya kubahatisha hapa. Ni sayansi na uhakika tupu. Na katika mfumo huu, kitu kimoja ambacho kimsingi ni moyo na ubongo wa kila kitu ni control system. Hiki ni kifaa muhimu sana cha kielektroniki kinacholinda pampu yako isiungue. Kinadhibiti vizuri ule umeme unaoingia kutoka kwenye sola. Sasa tuangalie kitu cha msingi sana kinachoitwa kanuni ya mita 10. Kama maji yako yapo umbali wa chini ya mita 10, unatumia pampu ya juu. Lakini kama kisima ni kirefu zaidi ya hapo, lazima kabisa utumie pampu ya kutumbukiza. Ukijaribu kuvuta maji ya kina kirefu kwa kutumia pampu ya juu, asikwambie mtu, mfumo wako utafeli vibaya sana. Ukifanya kosa hili ni sawa na kutupa pesa zako bure. Ndio maana tunasisitiza sana uwe na vigezo hivi 4 vya kitaalam. Hakikisha unapata specifications sahihi, angalia sana durability au uimara wake, zingatia efficiency kwenye utendaji, na muhimu zaidi, HP, yani horsepower, inabidi iendane na kisima chako. Tukizungumzia swala la durability, mfumo uliochaguliwa kwa usahihi unadumu kwa muda mrefu mno. Hebu fikiria, paneli za sola zenye ubora zinaweza kukupa umeme kwa zaidi ya miaka 25, na baadhi ya pump zina waranti ya hadi miaka 10. Huo ndio uwekezaji. Kwa hiyo, usiwekeze mamilioni yako kwa kubahatisha. Kilimo Biashara Africa Limited, tupo hapa kuhakikisha unapata thamani ya kila shilingi yako. Tupigie 0763071007. Sisi ndio dira ya kilimo chako.